Nama karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi ambacho nakipenda zaidi na kukienzi ndani ya PTN chungu cha Kiswahili. Mimi nikiwa wako Profesa Urero Limbarika, na hii leo tunazidi kuzungumza kuhusiana na masuala ya isimu jamii. Katika kipindi kilichopita tuliweza kusema kwamba isimu jamii ni ule uhusiano uliopo baina ya lugha na jamii, kusema kwamba ule uhusiano baina ya lugha na jamii. Kisha nikakueleza majukumu ya isimu jamii katika mawasiliano. Kwa hivyo ule uhusiano uliopo baina ya lugha na jamii, nikakueleza tukasema kwamba ndio isimu jamii. Kwamba na nikakueleza kwamba jamii ni nini. Jamii nilieleza kwamba ni kundi la watu lenye lengo moja ama kusudi moja katika mawasiliano. Yeye leo ningependa kuzungumza kuhusiana na lugha. Je, lugha ni nini? Lugha ni chombo cha mawasiliano. Lugha ni chombo cha mawasiliano. Kwa hivyo unapowasiliana na mtu kwa kupitia lugha, basi unatumia chombo. Kile chombo ambacho unachokitumia katika mawasiliano ni lugha. Kwa mfano, iwepo utachagua kutumia lugha ya Kiswahili, mwingine azungumze lugha Kiarabu, mwingine Kifaransa, Kiunani, Kijerumani, katika yale mawasiliano, basi tutakuwa tunasema kwamba unatumia chombo fulani katika mawasiliano ama kuleta ama kukusudia kwamba lile unaloweza ama unalokusudia liweze kufikia mtu. Na tunapoangalia katika mawasiliano, kuna njia za mawasiliano. Kwamba mawasiliano ni tunasema kwamba chombo cha mawasiliano ni lugha. Na mawasiliano ni nini? Mawasiliano ni ule utaratibu sasa ambapo unaotumika katika kuwasiliana, mikakati ambayo unaiweka ili mtu aweze kupata ujumbe. Na tuna njia mbalimbali za mawasiliano. Tuna njia za mawasiliano. Njia hizi za mawasiliano ningependa kukueleza. Njia ya kwanza ni ya mgusano. Mgusano. Hiyo ndiyo njia ya kwanza. Ama kule kuguzana na mtu, ama kule kukaribiana na mtu, basi tunasema kwamba ni njia moja ya mawasiliano. Kisha kuna mavazi. Mavazi. Mavazi vile vile ni njia moja ya mawasiliano. Kwa mfano, ili uweze kugundua, je, unamtambuaje spika wa bunge kwa sababu ya mawasiliano rasmi aliyonayo. Ni jinsi gani utaweza kumtambua kwa mfano mhubiri ama mchungaji katika mahabudi? Ni kwa sababu ya mawasiliano. Ni jinsi gani utaweza kumtambua hakimu, utaweza kumtambua jaji kwenye koti? Ni kutumia mavazi. Kwa hivyo mavazi ni njia moja ya kuweza kutambua mawasiliano. Jinsi gani utaweza kutambua kwamba huyu ni bwana na bi harusi? Ni jinsi ambavyo wamepambwa, jinsi ambavyo wamevalia. Na kwa hivyo katika mavazi vile vile huwasiliana zaidi. Kisha tuna sauti. Kwa mfano hivi sasa mwalimu anapozungumza, sauti yangu unaipata vika vema zaidi kwa sababu natumia nini? Sauti. Je, na wale ambao hawana sauti wanatumia ishara? Kwa hivyo hizi ndizo njia za mawasiliano kwa kutumia lugha husika ama chombo kile ambacho ungependa. Kwa haraka tu nikufahamishe sifa za lugha, kwamba lugha ina sifa zipi. Sifa za lugha, ambapo tumesema kwamba ni chombo cha mawasiliano. Sifa ya kwanza, hakuna lugha ambapo iliyo bora kushinda nyingine, kwamba lugha zote ni sawa. Sifa ya kwanza, lugha zote ni sawa. Wewe unatumia Kiingereza katika mawasiliano, nami nitumie Kiswahili katika mawasiliano, basi hapo hamna jambo. Tutakuwa tumefanya kazi nzuri, manake tumetumia vyombo tofauti, lakini mawasiliano ni sawia. Sifa nyingine ya pili, kila lugha ina sifa zake. Kila lugha ina sifa zake.
Kwa hivyo sifa za lugha ya Kiswahili zipo, sifa za lugha ya Kiingereza zipo, kwa hivyo kila lugha ina sifa zake. Sifa nyingine, lugha hubadilika kutegemea mazingira. Hubadilika kutegemea mazingira. Kutegemea mazingira au mandhari. Kwa hivyo unapoangalia mazingira uliona, kwa mfano lugha unayotumia nyumbani ni lugha tofauti na lugha tutakapoitumia nikiwa darasani, nikiwa studioni kwa mfano, ama nikiwa ofisini. Kwa hivyo lugha hubadilika kutegemea na mazingira au matukio au watu au matumizi ya lugha hiyo. Na vile vile sifa nyingine kwamba lugha ina uwezo wa kukua. Kwa hivyo lugha pia hukua. Lugha ina ule uwezo wa kukua. Kwa mfano katika lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili, tunapozungumzia kuhusiana na misamiati, mambo huenda yanabadilika, hasa katika maeneo ya teknolojia au teknohama. Mambo hubadilika kwa sababu gani? Lugha inazidi kukua kila wakati. Lugha ya mama, lugha ya baba, ama lugha yote ile huenda inakuwa kila wakati, kila kukicha. Lugha pia hufa. Sifa nyingine pia lugha pia hufa. Kwa hivyo kile ambacho kinakuwa bila shaka hufa pia hufa. Kwa hivyo lugha ambayo hukua, hiyo lugha hufa. Kwa sababu gani? Kwa mfano lugha ifufie ama lugha hufa kwa sababu mbalimbali. Sababu za kufa lugha. Kwa nini lugha ife? Manake ina sifa tofauti. Sifa ya kwanza inayosababisha kufa kwa lugha ni kwa sababu ya lugha moja kupewa hadhi zaidi na nyingine. Kwamba kule kupewa hadhi ama kupewa hadhi. Kupewa hadhi lugha nyingine. Kupewa hadhi kwa sababu gani? Yaani kwamba unapata lugha moja imepewa kipaumbele zaidi. Lugha moja inazungumzwa ama ina vitu vingi. Kwa mfano katika mataifa ya Kiafrika yana ule uwezo wa kutumia Kiingereza zaidi kwa sababu Kiswahili kinatumika sana ama aza kidogo kuliko Kiingereza ama Kiyunani au Kifaransa. Tunasema kwamba wana ule ubeberu na nini? Nikupa hadhi lugha nyingine. Kwa hivyo lugha ya Kiswahili itakufa kwa sababu haipewi kipaumbele kama lugha nyingine. Jambo lingine, sababu ya kiuchumi. Ni sababu gani kwamba uchumi wa taifa, uchumi wa nchi uweze kufanya lugha kufa? Ni kwa sababu watu wahamia katika mataifa mbalimbali ama katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano mtu kutoka mashinani kuja kwenye mjini kwa sababu ya kikazi, mtu huyu hatarasimu kutumia lugha tofauti. Sababu ya kiuchumi, anahitaji familia ipate chakula. Kwa hivyo lugha itakufa. Sababu nyingine, lugha huwa na idadi ndogo ya wazungumzaji. Idadi ndogo ya wahusika. Kwa mfano waite wahusika. Pengine unatumia lugha gani katika mawasiliano? Unapata kwamba ni lugha tu ambapo ina wahusika wachache ama wazungumzaji wachache. Kwa mfano lugha ya Kiswahili ina wazungumzaji wachache, japo tunashukuru Mungu manake watu wanazidi kuongezeka kila kukicha. Kwa hivyo vile vile husababisha kwa lugha kufa. Sababu nyingine ya lugha kufa ni ndoa za mseto. Ndoa za mseto. Kwa mfano wewe ni mzaboti, unazungumza kuzungutikisha, Mungu amekujalia umemuoa Mganda kutoka kule Baganda. Kwa hivyo mna ule uwezekano hauwezi kuzungumza lugha ya mama. Sababu gani? Ndoa ya mseto ni ndoa ya watu wa makabila tofauti. Jambo lingine ambalo hufanya lugha kufa ni kubadilisha mazingira. Kubadilisha
mazingira. Mfano kwamba hii hali ya kuhamia kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, unabadilisha mazingira, unapata kwamba watu ambao unatangamana na wao ni watu tofauti. Kwa hivyo basi itabidi kwamba uhamie lugha hii kisha uende kwa lugha nyingine. Kwa mfano, iwepo unazungumza na vijana, kuna lugha ya vijana ambayo hutumia. Ukihamia kwenda kanisani, basi itabidi ubadilishe lugha, manake mazingira umeyabadilisha. Iwepo unazungumza na mke wako nyumbani na umeenda kwa wake zako, kwa hivyo utabadilisha lugha, mazingira. Kisha jambo lingine ni mieleko ya watu. Aha, unapata kwamba kuna mieleko ya watu. Mieleko ya watu ini nini? Unaposema kwamba mieleko ya watu ni wale watu kupendelea lugha moja zaidi ya lugha nyingine, kwamba mtu anapenda lugha fulani, hasa katika vijana unapata kwamba wameegemea katika upande wa lugha ya shehe, basi Kiswahili na Kiingereza hakina mashiko, kwa sababu kuna ile mieleko. Jambo lingine ni kisiasa. Sema kwamba katika hali ya siasa, napata kwamba wanasiasa wengi wanapopita mijini na vijijini kutafuta kura wanatumia lugha mfano ya Kiingereza, hawatumii lugha nyumbani. Kwa hivyo unapata kwamba kwenye bunge wanazungumza lugha ambapo ni ya Kiingereza au Kiswahili. Kwa mfano nchini Kenya unapata kwamba wabunge wanazungumza lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo lugha ya Kiswahili haiwezi endelea, kwa sababu wanasiasa wenyewe hawatumii lugha ya Kiswahili. Jambo lingine wanaofanya lugha kufa ni baadhi ya wanahabari. Wanahabari, je, wanahabari wanachangia vipi katika kufa kwa lugha? Ni kwa sababu wanachanganya ndimi katika mawasiliano, wanachanganya ndimi katika vipindi, wenda redioni, magazetini au kwenye runinga. Kwa hivyo wanachangia kufa kwa lugha. Amna teknolojia ambapo itaweza endelea kwa lugha moja, kwa sababu wao wenyewe wanachanganya ndimi na kubadili msimbo. Sababu nyingine ambapo uchangia lugha kufa ni wacheshi. Wacheshi. Wacheshi ni watu ambao wana, ni wale ambao wanawachekesha watu, mtu kuhiga lugha nyingine na kisha anaiboronga lugha, aswa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo lugha kufa kwa sababu hizi ambazo nimekupa. Japo lugha ufa, je, lugha ina umuhimu upi katika jamii? Lugha ina umuhimu upi? Kwa hivyo hebu tuangalie umuhimu au dhima ya lugha. Je, kwamba lugha ina umuhimu upi? Umuhimu wa kwanza, hutumika katika mawasiliano. Lugha hutumika katika mawasiliano. Kwa hivyo umuhimu wa lugha ni kwamba hutumika katika mawasiliano. Umuhimu wa pili, lugha ni chombo ambacho humsaidia mtu kujieleza. Kujieleza kwa mfano, iwapo mtoto mdogo hawezi akazungumza, basi lakini atatumia ishara ili aweze kujieleza. Ukimpata bubu ama kiziwi hasiyezungumza, basi atatumia ishara ili kujieleza. Iwepo kwamba wezi wamekufahamia nyumbani, hauwezi kwamba utajieleza vipi ili watu wakufahamu, ni kwa kutumia mayowe. Jamani, utapiga mayowe watu waje hapo. Huo ndio umuhimu wa lugha, kujieleza. Umuhimu mwingine ni kujenga uhusiano baina ya watu. Kujenga uhusiano. Ili uweze kujenga uhusiano na mtu fulani na mwingine, basi itakuharimu mwenyewe kuweza kutumia lugha na lugha wanayoelewa. Kwa mfano, wazungu walipokuja ama wabeberu walipozuri kwenye bara Afrika, waliweza kutumia lugha kujenga uhusiano. Mwanzo walianza kujifunza kwa lugha asili za Kiafrika, kisha wakajenga ule uhusiano. Baadaye kilichotokea,
ni kunyakua ardhi na kutawala Mwafrika. Lugha ni umuhimu mwingine kwamba ni kitambulisho. Lugha ni kitambulisho cha taifa. Wenda ukatumia kujitambulisha kama mtu binafsi au utamaduni. Kwa hivyo ulipo tanza kucheza nyimbo za kikwetu jinsi ambavyo zinapendeza. Kwa hivyo nitatumia lugha niweze kujieleza kitaifa, kitamaduni na mtu binafsi. Kwa hivyo ili mtu aweze kumuelewa, kwa mfano nije nisimame nianze kusema Bwana Yesu na asifiwe, Mungu anakupenda. Kwa hivyo katika lugha ninayotumia tayari utaelewa huyu ni mchungaji. Lugha kitambulisho kwa umomo mwingine kwamba lugha ni chemichemi ya uchumi. Chemichemi ya uchumi kwamba uchumi wa nchi ujengwa kutumia lugha. Kwa hivyo watu wanapotumia lugha moja wanajenga ule uchumi wa nchi unakuwa na kuendelea. Umuhimu mwingine wa lugha utumika kuunganisha watu kama jamii moja. Kwa hivyo lugha utumika ili kuweza kuunganisha mtu kwamba kwa mfano huyu ni Meru, huyu ni Mijikenda, huyu ni Mgiriama, huyu ni Taita, huyu ni Masai, huyu ni Msukuma, huyu ni Baganda. Watu wote hao wanapojumuika pamoja na kutumia lugha moja, basi wana ule mshikamano, muungano, watu wanaungana pamoja. Sifa nyingine ama umuhimu mwingine wa lugha ni kuendeleza ujenzi wa taifa. Kwamba kupitia lugha kuna ule ujenzi ama kufanya kazi kwa pamoja. Kwa mfano napata kwamba fundi kwa mfano wa China hivi sasa wana umetamaraki barani Afrika wanafanya ujenzi, na ambapo tutashukuru kwa sababu unapata kwamba huyu Mchina ili muweze kufanya kazi pamoja lazima mzungumze lugha moja. Kwa hivyo katika ile lugha moja mnaitumia, huyu ni Mjerumani, huyu ni Mchina, huyu ni Mkenya, huyu ni Uganda na kadhalika. Kwa hivyo kupitia kwa lugha mnajenga uhusiano na mnajenga kazi. Kwa hivyo lugha humsaidia mtu kufanya kazi ama kutekeleza jukumu fulani husika kwa jamii. Nafikiri umepata sasa ule uwazi kwa sababu gani kutumia lugha. Lugha ni muhimu sana. Lugha ni chombo cha mawasiliano muhimu zaidi kuzingatiwa. Hivi sasa nafaa kufahamu ni lugha gani unaoitumia katika mawasiliano na sifa zake, na hivyo hivyo tuendelee kujenga lugha hii moja. Kuna lugha tofauti. Kwa mfano kuna lugha ya vijana, kuna lugha ya wataharamu, kuna lugha ya kisiasa, kuna lugha ya kidini, kuna lugha ya bungeni, kuna lugha ya biashara, kuna lugha ya shuleni. Kwa hivyo hizi zote ni lugha, lakini ni lugha moja tu kwa ajili ya mawasiliano. Natumai kwamba nimekupa mawili matatu. Iwapo sijakupa matatu, basi umepata manne au tano. Zinabudi kutamatisha kipindi. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nami umeandamana tangia mwanzo hadi mwisho. Shukrani na kwa wewe ambao unatazama, zidi kuwasiliana pamoja nasi, tukupe mengi zaidi kutoka Pit and Chungu cha Kiswahili. Tunapika kinapikika na kupakuliwa unapakuliwa. Tangu jina ni Profesa Oredo Bimanika.